Shanga vrigisha buji. Niambie matatizo yako. Yaani mashoga zangu wote wameolewa. Kasoro mimi tu nabaki kucheza kwaitu kwenye maharusi yao. Ushatembea na wanaume wangapi? Yaani kutoka ulivyozaliwa, hatua zako za ukuaji hadi umeingia humu ndani, yani ndiko kuja kuonana na mimi. Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka ni wangapi wamepiga chata? Yani. Kama 120 hivi au 150. 120? Mia ishirini sisipidia gari hiyo. Da. I say we hatari. Yaani we sio mamba, we kiboko. We noma yani. Lakini mashallah. Mzuri. Unamuonekana fulani hivi. Kachumbari flavor yani. Ndandan tata seli batan titi patati kiboko ya Paulina hakuna kulala yani. Kolonya tambi lanyilani mzuri yani. Unatumia WhatsApp? Safi. Nipe namba zako. 0755. Yaani ngoja. 74 50 64. Safi. Huyu hapa ndo wewe huyu. Na hapa tatasi yako. Tatasi yako. Kantangaze. Ndio nini hiyo? Kantangaze ndio nini? Sikiza nikwambia kitu. Vitu vingine unajaribia wewe mwenyewe unaonekana mfuadhi. Yaani wewe unaonekana una kama eneo ya kintiku, kama sio kintiku darajani kule. Uwezi ukaweka status kama hii unajikosesha wewe mwenyewe unaonekana wa uswahilini. Upitwi na shughuli. Umenielewa vizuri? Lazima ujiweke kwenye quality fulani hivi. Yaani mtu anakuwa na huyu mtu. Umenielewa vizuri sijui? Sio unajiblock wewe mwenyewe alafu unahangaika. Unatumia Facebook? Una Facebook? Ndiyo. Unayo, eh? Unatumia jina gani? Zubeda. Zubeda Samuel. Umetumia jina lako hilo. Wenzako wanakuaga na swaga zao hivi. Kama Zubeda hivi anajiita Zu. Hii picha yako hii. Yaani wewe ndo huyu wewe. Du. Yaani kikichumizi sio kishumizi kiboya, sio kiboya. Yaani unaonekana kabisa umbo lako lote yani kama ulivyozaliwa hapa. Sasa wewe kwa akili zako, hata kama mimi ndio kweli nataka nikuoe wewe, kwa picha kama hivi nikija kukagua huko na kuona kwenye mtandao na picha hivi, kutakuwa na ndoa kweli hapo? Unakuja unatumbua wa taasisi tu. Mjinga, hii hapa umepiga picha na gari, hii gari ya nani? Ya boyfriend wake rafiki yangu. Eti hilo la nani? La boyfriend wake rafiki yangu. Unajipiga pini. Boya wewe. Umenielewa vizuri? Alafu kama wewe unaonekana kabisa kazi huna. Kazi huna, unamiliki vitu kama hivi. Wote kuchukulia mzungu wa unga, unauza unga wewe bwege. Unansimanga hivi. Unansimanga nganga. Unachukuliwa wewe mzungu wa unga, unauza madawa kulevya. Hamna lolote, hamna mganga, hamna nini hapa bwana. Kesa za Bagamoyo. Wewe bwana sasa unaenda wapi tena? Wewe baby. Changanya kwa. Baby. Wewe baby.